Inakuwaje kwa mara nyingine, karibu tena katika channel ya Just Kenya Official, hapa ambapo tunakupatia kila trending stories kadri zinavyotukia. Na tunapozungumzia trending stories sasa hivi wadau, tunazungumzia story ambayo imekuwa ikipamba huko katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia story yake Mulamwah. Kumbuka hapo tu majuzi tu, niwacha niseme majuzi au mwaka uliopita wa 2021, Mulamwah aliweza kufunguka wazi kuhusiana na breakup yake na Karoso ni yule ambaye alikuwa mpenzi wake. Na kumbuka kabla ya breakup walikuwepo na mtoto ambaye alikuwa anatambulikana kama Kayla. Kayla ni mtoto ambaye aliweza kupatikana baada tu ya mapenzi yake Karoso ni pamoja naye Mulamwah. Lakini kitu ambacho kimeweza kusababisha tuweze kufanya video hii ni kuhusiana na swala ambalo limekuwa likiendelea. Kumbuka tu baada ya Mulamwah kuweza kubreak up na Karosoni, mambo yaliweza kunyamaza sana. Lakini hivi majuzi tumeweza kuona kwamba Mulamwah ameweza kufunguka wazi na kuweza kuanza kutaja yale mahusiano yake kati yake na Karosoni. Watu wengi wakawa wanajiuliza, je, inaweza kuwa na clout chase na jina ya yule ambaye alikuwa mpenzi wake Karosoni, au ni mambo ambayo bado yanatisha? Lakini katika mitandao ya kijamii, mambo ambayo sasa hivi yanatupa kipaumbele ni kuhusiana na story ambayo Mulamwah aliweza kufika pale na kusema kwamba katika question and answer section pale katika Instagram page yake, Mulamwah aliweza kuclaim kwamba Karoso ni aliweza kudreaten kuweza kubadilisha jina la mwanawe, yani Kayla. Na mmoja wa wale mafans wake Mulamwah akamuuliza hivi, how often does he sees ama he sees his daughter? Mulamwah aliweza kujibu wazi na kaweza kusema hivi, nikiweza kunukuu mambo ambayo aliweza kusema honestly, hata sijui kama bado anaitwa Kayla. The mother told me she will change her name until the kid babake alikufa. Maskini. Yani Mulamwah baada ya kuweza kuulizwa na yule shabiki ambaye tunamuita ni fan, aliweza kuulizwa kama huwa anamuona mwanae kwa mara nyingi. Lakini Mulamwah akasema kwamba hata ajui kama Kayla bado anaitwa jina lile lile Kayla, ama aliweza kubadilishwa, kwa sababu kabla ya kuweza kubreak up na Karosoni, mamake yule ambaye ni Sonie aliweza kumwambia kwamba atambadilisha jina na ataweza kumwambia kwamba babake aliwahi kufa. The comedian also accused his baby mama of refusing to take their child to meet his family in Kitale. Yani baada pia ya kuweza kuulizwa swali hili na mmoja wa fan wake, aliweza kujibu hivi, my family has never seen the kid. Alikataa kumleta home. She even shaved her on her own against norms. Mulamwah, who was raised with his grandmother, recently revealed he broke up with Sonie because he demanded a lot. Ina maana kwamba kile ambacho kiliweza kusababisha kuweza kubreak up wao wawili ni swala kuhusiana na swala la kwamba Karo Sonie alikuwa na demand a lot. Ina maana alikuwa anaitisha mengi kadri ya yale ambayo Mulamwah alikuwa nayo. Ni mambo ambayo sasa hivi yanatanda mitandaoni kuhusiana na swala hili nzima, likiwa kwamba Mulamwah anasema kwamba bibi mama wake Karosoni alinadhreaten kubadilisha jina la mtoto wake. Na kwamba mtoto ama familia yake Mulamwah hajawahi muona mtoto hadi wa leo. Swali ambalo lipo mtandaoni kwa sasa hivi. Lakini kumbuka hapa katika channel ya Just Kenya tunahakikisha kwamba tumekupakulia habari ama tumekupakulia umbea ambao unatukia. Na sasa hivi umbea ni kuhusiana na Mulamwah. Zidi kusubscribe unto this channel ili tuweze kukufahamisha mengi yale yanayotukia. Natambulika na kama Joss.